ningetaka kuwauliza nyinyi wakaaji wa Kiambu, hii timu yangu nataka, I want to congratulate this team. Hii timu ya agriculture inafanya kazi. Kama timu zote katika Kiambu County zinafanya kazi kama hii, hii team, tungekuwa mbali. Kuna wengine wanagoja sijui nani atarudi na atarudi lini. Lakini hata wakati huu, tunajua Yesu atarudi. Ile ambayo hatujui ni siku. Kwa hivyo, hatuwezi kukaa hapa, tugoje ati kwa sababu mtu atarudi, na hatujui atarudi lini. Sasa wewe fanya kazi yako. Kuna wengine huko, wanakojea ati atarudi. Eh? Wacha arudi, siku ile atarudi, wengine baba diyo anajua, hata kuna mtoto mama ajui. So, tungetaka kuambia watu, wale wafanyikazi wa Kiambu tuko nao, tunajua wale wanatuvuruta chini, na mimi nimesema hivi. Tukivurutwa chini na mtu yoyote, nitakuja kuambia. Ili mjue, kama ni mpango tunao, na wewe unataka kutupeleka kichorochoro, ili tusionekane tunafanya kazi, mimi nitakuja kuambia. Kwa sababu, tumepotesha miaka miwili. Tumebakisha miaka tatu. Miaka miwili, miaka tatu. Sasa tukicheza chesa hapa, tutakuwa tumepoteza tatu, tutabakisha miaka miwili. Na zile kaunti zingine mkisikia kama huko Laikipia, wamerisi equipment, wamerisi magari, wamerisi theater, wamerisi kila kitu. Kwa sababu siasa zao ni maendeleo. Siasa zetu ni nduni. Na president ametuambia, tuache siasa. Haikuliwi, haipei watoto. Kwa hivyo, ningetaka tufanye kazi na mimi once again, I want to thank this team, na tutaendelea kuwafanyia kazi, na nyinyi mtaona matunda.